Wafanyabiashara katika mji wa Kajiado wanaotegemea mafuta ya petroli wanakadiria hasara kufuatia uhaba wa mafuta hayo. Mafuta kidogo yanayopatikana katika vituo vya kuuzia bidhaa hiyo yanang'ang'aniwa na wanaofika mapema kuyanunua, huku vituo vingi vikisalia bila mafuta. Wafanyabiashara hao wamesema kwamba ukosefu wa mafuta hayo umekuwa ni jambo la mazoea katika mji huo, na sasa wanawataka washikadau katika sekta husika kuchukua hatua na kupata suluhu ya kudumu. Tumekuwa na shida ya mafuta hapa kutoka Friday. Tumekuwa tukizumbuka sana, tumehangaika, hakuna mafuta. Sijui sasa tumebakisha tu petrol station moja na ni hii ambayo ni minor one. Na ikiisha sijui tutafanya nini. Kuna shida ya mafuta. Na imekuwa tu ikikuwa na shida ya mafuta mara kwa mara. Kwa sababu ya kuwa na petrol station mbili hapa.